Migori oye! Tusalimiane kwa mkono, wangapi wamekaribisha rais hapa? Mheshimiwa rais, hii ndio Migori. Na umeona Migori leo na macho yako. Vile Migori inakaa. Hapa mheshimiwa rais inaitwa poster ground. Hapa ndio uamuzi ya Migori inafanyangwa. Hapa ndio ngome ya baba Raila Amolo Odinga. Mheshimiwa rais, hapa ndio Mheshimiwa rais, hapa ndio kiwanja ya baba. Sasa ile anataka kuongea na watu wa Migori anakuja hapa posta. Si namna hiyo? Sasa leo umefika. Na umefika kwa njia mzuri kwa sababu umetuletea maendeleo na watu wa Kenya kuungana pamoja. Wangapi wanasema wa Kenya waungane? Jambo la pili Mheshimiwa rais. Hapa Migori tumebaki kimaendeleo nyuma. Lakini leo umekuja umezindua barabara kubwa hapa ya kwenda Ngege paka Mapera na barabara ya Ngege paka Oyuma huko kupitia Usingo. Tunasema asante, maseme asante. Mheshimiwa rais, ile kitu sasa imebaki hapa vile mimi naona. Nimepima macho ya watu hapa. Ile kitu imebaki hapa ni wewe kukuja hapa na baba Raila Amolo Odinga peke yake. Siku ile utafika na baba hapa. Sasa tutabadilisha kiwanja, haitakuwa poster ground. Tutapeleka kiwanja ingine. Kwa sababu hii kiwanja itakuwa kidogo, au sivyo? Au sivyo? Jambo la pili, Mheshimiwa rais, sisi tunasema ya kwamba hatutaki siasa ya ubaguzi. Zina mna hiyo? Tunataka siasa ya kuweka Wakenya yote pamo. Wakenya wote wanataka waungane ili nchi yao iendelee mbele. Zina mna hiyo? Na hii barabara umeshika naona. Hii barabara umeshika ukiendelea naye. Hii ndio ina barabara ambayo inaenda kwa Mungu. Ile barabara za zamani ilikuwa inaenda kwa shetani. Endelea na hii barabara. Sina mna hiyo? Wangapi wanakubaliana mimi nione kwa mkono? Jana kwa kumalizia kwa sababu ya saa. Jana mliona ile sherehe ilifanyika State House. Sherehe ya kimataifa. Wangapi waliona hiyo sherehe nione kwa mkono? Hiyo sherehe ilikuwa imetengenezwa na President William Samoei. Ili baba kuwe chairman ya nini? Ili baba kuwe chairman ya AU, simama hiyo. Sasa mheshimiwa rais, kama umeweka mbali waziri ya finance, umeweka upia wandai waziri ya energy, umeweka uparanya waziri ya cooperatives, umeweka Hassan Alijoa waziri ya fisheries, na utafanya baba kuwe chairman ya AU. Sasa urudi hapa poster ground tuongee mzuri saa hiyo. Saa hiyo sasa tutaongea vizuri sasa. Sasa mambo itabadilika. Kwa hiyo machache mheshimiwa rais, karibu sana. Sisi tuko hapa, sisi ndio wenye hapa na tunajua tunataka kwenda wapi. Si namna hiyo? Asanteni sana, Mungu awabariki.